Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Hey, hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tu usisahau ku subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kwanza kupata habari na matukio yote kutokea hapa ndani ya Gen X Online TV. Michezo ile ya AFCON chini ya umri wa miaka 20 inaendelea kule nchini Mauritania nampo, ambapo leo pia kuna mchezo wa Central Africa Republic. Hii nchi itacheza na nchi ya Bukina Faso chini ya umri wa miaka 20. Mechi itachezeka muda wa saa 4 huu usiku, na kukumbusha tu wewe ni miongoni mwa wadau ambao sisi tunakubali ile kinaga ubaga, basi kwa pamoja na sisi kwenye kuitazama hii game. Pia vile vile embo subscribe hapo kwenye hiyo alama nyekundu ili upate notification zetu na uweze kutazama huu mchezo kuanzia pale tu utakapoanza mpaka pale utakapokuwa umemalizika. Miongoni mwa michezo ambayo imetoka kucheza, kuna mchezo ambao ulichezwa kati ya Tunisia dhidi ya Namibia, tuliuona, na huu mchezo ambao unaingia sasa hivi pia ni the best mechi kwa leo, kwa sababu watu wengi wanatamani kutazama na kujua ni kipi au ni lipi au ni matokeo gani ambayo yataweza kupatikana. Nakukumbusha tena usiache kusubscribe, kubonyeza alama kengele ili uwe kwanza kupata habari na matukio yote kutokea hapa ndani ya Gen X Online TV. Bana hii. Ciao.